uliolewa. Huwezi, kwa mfano mwanaume akoromewi, nataka niwaambie ukweli, katika logic na ni structure ya brain ya mwanaume imeumbwa in a certain pattern kwamba it has superiority complex. Ina superiority complex tangu ilipoumbwa, na ndio maana maandiko matakatifu yanasema mwanaume ni kichwa cha Kristo. Hata uwezi kuona mwanaume anaruhusiwa kufunika kichwa wapi? Kanisa. Lakini kichwa cha mwanaume ni utukufu wa Mungu. Kichwa cha mwanamke ni utukufu wa mume wake. Ndio maana msuke, piga kilemba, piga lile likanga likubwa likaenda huku na huku. Kanisa, sisi hatukuulizi. Suka nywele ukawa kama mdoli. Hatukuulizi. We don't ask you. Lakini mwanaume akiingia na kofia tunamwambia toka nje. Sababu huu ni utukufu wa nani? Mwanaume akiingia amekata nywele kama nani kigomoto ile nani anayetokoa miti tunamwambia toka nje, kwa sababu wewe kichwa chako ni utukufu wa nani? Kwa hiyo mwanaume tangu mwanzo ameumbwa na superiority complex. Sasa mwanaume unapoanza kumwambia amerudi, hey, sasa umekuja unaleta hata mboga, angalia huko ndani hakuna mafuta, wewe umetoka kwa barabarani na gari ungepitia pale ungechukua hiki na hiki. Anasema, "Aha, madume huko ndani yako mangapi?" Lakini ungeongea na mume wako ukamwambia, "My love, unajua umesahau." Akamwambia, "Tena mke wangu huko nani, nilitegemea ungeleta matunda na kitu fulani, kwa sababu hapa ndani hatuna tunda hata moja, hatuna mboga. Sasa tunafanyaje jioni hii? Au tutakula hivyo hivyo?" Anasema, "My baby, sijai naenda kuleta sasa hivi." Anaondoka. Kwa sababu love comes out of the heart. Anger comes out of brain. Hasira inatoka kwenye ubongo. Na tukifanya kazi kwa upendo, kazi yetu itafanya nini? Itaenda. Kazi yetu itafanya nini? Itaenda. Lakini tukifanya kazi bila kuweka mapendo, na lazima kila siku unapofunga kazi kwenye zile dakika tano za kutafakari, jiulize, kwa leo nimeonyesha upendo kwa wengine? Kwanza jirani yako, nimeshaonyesha upendo tangu nimefika hapa? A positive love, kwa sababu msije mkatafsiri vingine. Nanielewa, upendo positive. Msije agape la, msije mkatafsiri vingine. Kwa haya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kutoka Chuo Kishiriki Jordan, tuna wimbo mzuri tuliouandaa. Tunakushukuru Mungu wetu, Baba yetu mwema, kwa zawadi ya mtumishi wako Baba Francis, Maria wa msalaba Jordani. Ni kwa ajili ya shukrani kwa Mungu kwa zawadi ya mwenye heri Francis Maria wa msalaba Jordan. Wimbo huu utazinduliwa tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka huu 2021. Itakuwa ni siku ya Jumapili saa 9 kamili ya alasiri, ni katika ukumbi wa MH Jordan University College. Kutakuwa na kwaya mbalimbali pamoja na viongozi wa dini na serikali na wengine wengi. Watu wote mnakaribishwa. Tunashukuru sana kwa kutazama vipindi vyetu. Tunakuomba usubscribe ili upate mengi zaidi. Asante kwa kuitazama Imba Nasi.